Njia ya kufukuza umaskini. Sio miujiza ingine, ni mambo kama haya. Na hii mradi tunafanya katika kaunti zote 47. Ni tarehe 11 mwezi ya pili, tulikuwa huko Naivasha katika ile summit ya governors. Tukaanza hii fikra. Tukifika sasa, mwezi huu tumezidua huko Busia. Siku ya Ijumaa tulikuwa na wewe huko Nyamira, tukazidua. Na hii ni mradi ya tatu ambao tunazidua hapa katika kaunti ya Bugoma kwa kipindi cha miezi 6 pekee yake. Na mimi najua kesho kutwa tutakuwa huko Likuyani tukifungua county aggregation and industrial park ya Kakamega. Ile kitu ambayo imenifurahisha, nimekuwa hapa tangu siku ya Jumamosi, nimekaa hapa Bugoma. Na kile kitu kimenifurahisha ni kuona ushirikiano ambao Governor Lusaka ameweza kuleta hapa. Viongozi wote wa vyama vyote, mirengo yote, wameungana pamoja. Hata Jack Wanami ambaye kidogo anakuanga na maneno mengine, saa hii amepiga foreni hapo nyumba ya Lusaka kabisa. Kwa hivyo Governor Lusaka, asanti kwa vile umeleta viongozi wote. Na hiyo ndio tutapeleka hii Kenya mbele. Wakati viongozi wanakuja pamoja, hatuongei mambo ya vyeo, tunaongea mambo ya kazi kama hii ambayo itaweza kupeleka Kenya mbele.